kuweza kuhakikisha hatua zilizoko ndani ya gwaride zinafuatwa moja baada ya nyingine, mheshimiwa rais, zikiongozwa na bendi yetu. Ni wimbo tushangilie Kenya. Ndani ya kiwanja gwaride likirudi, kuna zidi kuendelea na mifumo kadha wa kadha. Hii yote ni kwa minajili ya kuweza kufanikisha siku hii ya leo, mheshimiwa rais. Gwaride letu, gwaride la kipekee, gwaride la 58, mheshimiwa rais. Utamu ulioje ambao ni kitambulisho cha kipekee katika kikosi chetu. Umaridadi ukiendelea kule.